rais wa jamhuri ya kenya dr william ruto mama wa taifa mama rachel ruto mwenyekiti wa halmashauri ya David mills limited bana, dev, bana guru mawaziri walioko hapa viongozi wengine walioko hapa wajumbe wenzangu mabibi na mabwana itifaki zote zikihifadhiwa assalamu alaikum mweshimuwa Rais kitambo penginepo nizungumze lolote naomba niwatambue tu wajumbe wenzangu ambao wamekuja kutupa shime katika shughuli hii ili ukapate kuwatambua na ukapate kujua nikina nani nitawasimamisha mahali walipo ili niwataje kwa majina bwana guru upate kuwajua na baada ya shughuli hii utatupa sisi kama jamii ya wabunge wa pwani tupate kukutana wewe kwa sababu hu mtambo uko pwani naomba mheshimiwa chiforomodo usimame akiwa huyu ndio mjumbe wa lungalunga naomba mjumbe wa msambweni ndugu fesol ndugu fesol yuko hapa huyu ni mjumbe wa msambweni niko na mjumbe wa matuga mheshimiwa tandaza nafikiri yuko hapo bwana guru hapo nyuma kwa sababu kwale tuna wajumbe waine mimi ndio mjumbe wa kinango na halafu tuna mama mjumbe wa kwale county, mama fatuma masito na kutoka pwani tunasema penginepo tuko na mjumbe kutoka lamu mwheshimiwa mudhama nafikiri yuko hapa bana mudhama yuko pale na tena tuna mjumbe wa kutoka hapa rabai Mheshimiwa kenga mupe nafikiri ni karibu sana ni mwesh ni rafiki wa karibu sana w mweshimiwa eh, rais wa jamhuri ya kenya kama kuna mjumbe mwingine ambaye nimemwacha kuna seneta wa kwale Boy juma boy nilikuwa nikitaraji labda peginepo watatajwa na madamu mweshimiwa rais nataka niseme hivi mimi ni mwanasiasa mkongwe na nikipimwa pumzi nitaangaika kwa sababu huu umma wataka kusema mheshimiwa amesema nini wakati amekuja hapa kwa hivyo na kuomba radhi tu dakika chache ili tukapate kuelewa kwanza nataka nichukue nafasi ya kwanza kukushukuru kwa sababu kwa mara ya kwanza kasta historia ya maisha yetu sisi kama watu kwale umetupatia bendera ambayo inatoka sehemu ya kinango hapa samburu hii bendera tulipoteza wakati Mheshimiwa robert matano alipoondoka mpaka sasa tujaona bendera umeileta wewe ukiwa rais wa jamhuri twakushukuru kwa sababu ya kutupatia madamu wa kwanza kuwa waziri hapa pwani madamu esha juma simama tuwakuone huyo ndio waziri wa giredi anayetegemewa hapa pwani kwa kutufanyia kazi hii mweshimiwa rais ulitutia damu tukajisikia kwamba na sisi tuko duniani mweshimiwa rais hilo likafanyika tunakushukuru kwa sababu wakati bwana guru alipokata shauri kama alivyozungumza hapa historia kwamba alitafuta mahali pa kuweka huu mtambo na kuchagua kwamba auweke hapa alikuwa na sababu sisi ni watu baskini sisi ni watu tunaishi katika nchi kame huu hume unaoona hapa nafikiri juzi nafasi state house nilikwambia hali ilivyo kinango ni mwenyezi mungu peke yake na wewe ndio unaweza kusaidia hiyo hali hawa watu waliokuja hapa kuna wengine wana siku mbili hawajaona chakula lakini nataka nishukuru serikali yako kwa muda wa miaka mitano hatukuona chakula cha rilifu hapa baada ya kuingia kwako kwa mamlakani tumeanza kuona chakula hivi sasa kuna chakula cha kutosha kutokana na ps wako marwa tumepata chakula cha kutosha na tunaimani kwamba chakula kitaendelea kuletwa ili hawa watu wakapate kupata chakula Sisi tulikuwa kwa mwenyezi mungu tumeingia mahali tukasema hapa ilipofika ni mwisho iliyobaki baki, baki rehema mwenyezi mungu atuchukue iwe ni basi bwana guru akaletwa na mungu hapa ametuletea huu mtambo hapa ametupa matumaini ya maisha tena hii sehemu kama tunavyokueleza kwamba ni kame tuna mambo mawili tunawatarajia kutoka kwako kwa mheshimiwa rais guru ameingia hapa hapa pataajiriwa watoto kazi guru baina wewe na mimi hapa hakikisha kwamba wenyeji watabaki kuwa asilimia zaidi ya sabin na tano kufanya kazi hapa kwa sababu watu ambao unawahitaji mradhi utuambie kwamba nahitaji watu aina hii tutakupatia hapa ukatuhitaji hata dereva wa ndege tutakupa hapa kukuendesha wewe tu peke yake kwa hivyo tunakuomba nafasi ikitokea tuangalie sisi tulioko jirani zako hapa tukumalizie kazi wakikishe watu wako hapa wale ambao pengine hapo wanahitaji utaalam zaidi utachukua kutoka kule ambako unaweza kuagizia lakini wale ambao tunajua tunaweza kufanya kazi hapa naomba tufanye kazi kwa karibu ili tukajaribu kurahisisha maisha hapa mweshimuwa Rais likiwa hili ni tatizo la ajira nafikiri bwana guru atajaribu kuzungumza na wafadhili wengine wahisani wengine wawekezaji wengine ili hii nchi ardhi tuko nayo mradi mwekezaji atakapokuja hapa ahakikishe kwamba anaonana na wale indigenous people wa samburu na kinango kama anataka ardhi hatutaki atumie madalali manake wanatuumiza sana ardhi ni yetu wafaidike wengine sisi tuteseti tunakuomba mweshimiwa rais hilo likapati kuwa ni amri hapa kwamba ununuzi wa ardhi tuhakikishe kwamba administration are involved na vile vitengo vyingine vikapate kuhusika namshukuru bwana guru kwa sababu kama alivyokwambia aliwahi kutembezwa hii sehemu kidogo alidhani kule alikokwenda ni ali nje ya kenya aliporudi akawa anasema huko na niona watu wanaishi huko ninachokuomba mweshimuwa rais kupunguza tatizo la njaa katika sehemu hii labda imekuwa ni ukosefu wa kuweka priority zetu makosa lakini hivi sasa tulikuwa mtu tunayemsubiri aje na tukikosa safari hii tumekwisha kwa sababu kutusaidia ni wewe kwa sababu unaejua ya kule unakotoka na unajua kwamba hasla anatoka wapi mweshimiwa rais tunaomba utupatie hata kama ni damu ine za dharura ili utondoe katika hicho kidimbwi cha njaa twahitaji damu kule silaloni twahitaji damu hapa tobora twahitaji damu pale mtaa twahitaji damu pale kinango ili tukapate kuongeza hali ya ukuzaji wa chakula kwa kupitia maji bwana guru ametuonyesha mfano hapa alitengeneza damu moja hapa mpaka sasa kilichokuwa kimebakia ni kwamba nije ni ruhusa wale wenye kuza samaki pale samburu awape nafasi bure watoe samaki wakatuzie pale kwa sababu samaki ni wengi kidimbwi hakishi maji maji ni mengi na yeye ana miaka sita saba hii damu aliyotengeza hapa ndani hapa ya miaka karibu mitano sita mita, lakini ina maji ya kutosha inaweza kushibisha karibu divisheni nzima kwa hivyo nakuomba mweshimiwa rais hilo likapate kuwa jambo la kuweza kutusaidia kwa sababu tunaanza kukaribisha wafadhili mahali popote panapoanza kupata maendeleo athari yake ni ukosefu wa usalama ninakushukuru mimi mwenyewe binafsi juzi nilitembea na uka, kufikia sasa ninavyozungumza ile gari ya polisi iko hapa tayari sasa ombi langu ni kwamba eh kwambasidko na gari kama bwana guru ana shida anakimbia hapa kuna wale wananchi kama utatufanya mpango huko ukirudi tupate gari ya police station na ile police station uliofungua kule vigurungani utakuwa mimi umeniza upya maanake hawa watu wametegemea kwamba nikisema kwako nimefika mwisho kwa sababu yakishida hapa hatujui tuende wapi aendee kanisani huomba mungu na kama hakupata husema sasa ni nani ndio mambo ambayo yanatupata kufikia hivi wakati huu nikiongezea katika kitengo hicho ni kwamba mwaka wa 1994 nikiwa niko mjumbe kwa mara ya kwanza watu hawa wasamburu na kinango walimu wakiwa wanateseka sana wakapata hardship allowance. walimu lakini hufanyi kazi wa hapa kinango ambapo katika umasikini ni namba mbili ikitoka ganze si ndio hao watu wengine wende huko mbele sasa wajua hakuna kitu kibaya kama umasikini lakini uko kule mwisho pia naomba tupate hardship allowance kwa hawa wafanyikazi wetu mweshimiwa rais madamachani hii ni nchi yako leo tuko mikononi mwako kwa sababu nataka nimwambie mweshimiwa rais katika hii county sisi mambo ya siasa tuliweka kando 2 tuoa uchaguzi ndio gavana wetu huyu tunataka tuende tukifanya kazi kwa pamoja kwa hivyo ukituona tabisha mlango kama kwale twahitaji utufungulie tukae na wewe tukupe matatizo yanayohusu kwale mweshimuwa rais nikiendelea ni kwamba wilaya hii ilibuniwa 2017 katikati ikaja ikapotea wino ukaondoka ikatangazwa tena isha inaendelea lakini kutoka wakati huo nimekuwa nikizunguka na ile BQ kutujengea ofisi tu hapa una marafiki wengu hata guru yuko hapa na wengine wengi ile niko nayo nikitoka hapa ukinaambia mpe mtu fulani atakujengea ofisi Mimi kwa sababu DC atajua wapi dio mpaka sasa ikizidi zile nafasi za maofisa hazipatikani kwa sababu kama wilaya bado ni mpya wanataraji akiwa na ofisi wengine watakuja kufaidika ninamshukuru regional commissioner baada ya kutoka State House lizungumza naye kwa simu na kufikia hivi sasa amesema kwamba atatupatia accountant wa subcunt ya samburu atatupatia registra wa birth and death hapa samburu atatupatia registrar wa watoto hapa samburu hiyo ilisema with immediate effect. lakini twaomba ngao ofisi tupate kusaidika tunakushukuru kama si wewe hii barabara ya samburu kinango isingekuwaki lakini sasa iko ishafika kinango baada ya kwenda kwale imesangaa na nikiangalia bajeti hata pesa hakuna lakini leo umekuja hapa na hapa ni nyumbani kwako kama unavyojua hapa ni nyumbani kwako hapa kwa sababu baraka uliotufanyia sisi ni kutuletea taifa siku moja katika huu mji wa samburu aa zaidi ya hivyo nini te leo umekuja tena na serikali yote sasa uko hapa twasema ile barabara ikamilike na ikikamilika kumbuka kitu kimoja mheshimiwa rais najua kwamba kulikuwa na barabara ya mariakani kwenda kinango mpaka lungalunga lunga. lakini wakati unapofanya hivyo kumbuka kwamba tukiwa hapa hii barabara iliyokuja hapa mpaka samburu inaenda mpaka inachangaa na kilifi hapa mju unaitwa bamba likiingia katika kumbukumbu kwamba baadaye kwa sababu bwana kwa hii barabara pia ipate lami sisi itakuwa mambo yetu anazidi kufanya nini kupungua mweshimuwa rais tunakuomba na zaidi ya yote ni kwamba ukiwa hapa tunakuomba tena tunakuomba vilio vya hawa watu wa kwale viko mikononi mwako kwa sababu tutapata wakati kuja tutaomba nafasi ili upee nafasi tuje tukueleze kwa kinaganaga kwa sababu mjumbe wa lungalunga alikuwa na maneno anaambia niombee nafasi nikamwambia mkutano kidogo uko tight na naomba kwamba tukitoka hapo tuambie siku fulani fikeni ili tuje tukupe yale yaliyobakia na tupate kuona kwamba mambo yatakuwa namna gani kwa hayo mengi ama tutamalizia tamalizia Mungu na...